Ush. Ndama yape mwana gamanu. Luhoja simwene kele. The King Melody of African Music Culture. The Riri Voice. Vocal Ange. I'm unstoppable. Lelo hange na mgahama. Yangungula. Mwajoni chacha alingi kolo. Mama Gati. Lobby chacha. Aliolo mishole mwana. Numbagawelelo. Urosa fili ocha woka shokore mwana. Numbagawelelo. Abari mchela batungwa. Nabari msivitari wako sataka. Bari bata tege meaga. AM Studio. Nuja se ange nita nilwe. Akahama mungula. Nuja se ange nita nilwe. Kahama mungula. Angwajoni chacha. Nunke wako robi chacha. Angwajoni chacha. Angwajoni chacha. Nunke wako robi chacha. Marufu kama mama Gati anatamburika. Marufu. Marufu kama mama Gati anatamburika. Leo anayo furaha kuwapokea wazazi wao. Leo anayo furaha kuwapokea wazazi wao. Karibu sana wazazi, mjisikie mpo nyumbani. Karibu sana wazazi, mjisikie mpo nyumbani. Baba na mama, tole hoi, mwigwe mlihakaya. Baba na mama, tole hoi, mwigwe mlihakaya. Mlio yasikia ndo mnayo yaona, kweli anaumiza. Tumwachie Mungu kwa kila jambo hapa duniani. Tumwachie Mungu kwa kila jambo hapa duniani. Hai maisha wanadamu tunapita tu. Yaliyo wapata wenzetu. Tuombe kwa Mwenyezi Mungu. Walio hai waendelee kuwa hai. Awazidishe neema na baraka. Lakini ambao wametutoka, basi tuombe baraka njema kwa Mwenyezi Mungu. Awalaze mahali pema peponi. Acha nisimulie historia yake ya maisha. Acha nisimulie historia yake ya maisha. Acha nisimulie. Alizaliwa mwaka 1975. Alilelewa na wazazi wake paka akakua. Akafikia umri wa kuoa, hatimaye akaoa. Alimuoa Robi Chacha kamleta nyumbani. Alimuoa Robi. Waliishi maisha ya furaha na upendo. Walizaa watoto sita wote kwenye ndoa. Sita wote. Wa kwanza Amos. Wa pili Gat. Wa tatu Charles. Wa nne Godi. Wa tano Esther. Na wa sita Elias. Wanaishi kwa upendo na amani. Wanaishi na leo tuongee aliyompata Joni Chacha. Isimulie. Aliyoyapitia ni magumu mazito, leo nasimulia. Yonatisha. Wakati akitoka kazini kwake uko Dar es Salaam. Walipofika Nzega walipata ajali mbaya sana. Wengi wao walipoteza maisha yao. Lakini Joni alivunjika mguu sehemu ya paja, na kichwa chake kikapasuka. Ndani kwa ndani aliumia. Walimpeleka hospitalini ya rufaa ya Nzega. Lakini baadhi shindikana, wakampeleka mkoani Tabora. Huko nako alitibiwa, lakini bado hakupona. Hapo ndipo walipoanza kuzunguka kwa waganga. Kila sehemu walijaribu ikashindikana. Kila sehemu walijaribu ikashindikana. Ndipo alifika kwa mzee Tamara wa Mushirombo ya Nganzo. Akaanza tiba akatibiwa paka akapona. Akaanza tiba akatibiwa paka akapona. Alipanga roho Mungu, mwanadamu hawezi. Leo hii umepona, tumshukuru Mungu. Hatuna mengi sana kuweza kuongea. Bahati nzuri mkeo Lobi Chacha maarufu kwa jina la Mama Gati
amepata kipaji cha uganga, anaendelea kuhudumia familia na kushirikia. Si mbaya sana kwa kuwa umepona, miguu unatembea. Paka leo mama Gati anatibu na watoto wa dawa pia. Kweli uganga wake mpaka sasa hivi umekua sana. Loja se angenita nirwe akahama mungula. Loja se angenita nirwe akahama mungula. Amwajo ni chacha nunke wako robi chacha. Amwajo ni chacha. Amwajo ni chacha nunke wako robi chacha. Marufu kama mama Gati anatamburika. Anatamburika. Marufu kama mama Gati anatamburika. Marufu. Leo wanayo furaha kuwapokea wazazi wao. Leo wanayo furaha kuwapokea wazazi wao. Karibu sana wazazi mjisikie mpo nyumbani. Karibu sana wazazi mjisikie mpo nyumbani. Baba na mama tole hoi wigwe mlihakaya. Baba na mama tole hoi wigwe mlihakaya. Mlio yasikia ndo mnayo yaona, kweli anaumiza. Tumwachie Mungu kwa kila jambo hapa duniani. Tumwachie Mungu. Tumwachie Mungu kwa kila jambo hapa duniani. Mama wewe. Studio. Mama Gati, uganga wako umeanza mwaka 2016, paka leo unaendelea. Uganga wake alienda kunyoshewa mipango na Tamara Bukendo kutoka Nganzo ya Ushirombo. Paka sasa anaendelea, anatibu, anaponyesha, pia anatibu wenye migodi na anawatajirisha. Anatoa ndagu za utajiri, pia anatajirisha wakulima na wafugaji. Magati ana watoto wa kwanza anaitwa Marwa, wa pili Ramazani, wa tatu Mashaka, wa nne Ramazani kutoka Mwanza, wa sita anaitwa Mashaka kutoka Chato, Marwa wa Rwamgasa, Tumaini kutoka Tabora, pamoja na Shija kutoka Morogoro, Mayaya kutoka Mwabomba. Hawa ni watoto wa dawa ambao amewatajirisha, wengine amewaponyesha, wengine amewapa mafanikio mazuri. M Studio. Lakini pia hajawasahau waganga wenzake aliotibiwa nao au aliokuwa nao au anaoishi nao kwa Tamala. Wa kwanza anaitwa Machibia kutoka Isawima, Machibola kutoka Upele Tabora, Imara Mawazo. Wa tatu anaitwa Sambiri kutoka Miega ya Tabora. Wa nne anaitwa Kurum Tamara. Watano anaitwa Ndere Tamara. Hawa ni waganga wenzake ambao anashughulika nao katika kazi ya uganga, ni washauri wazuri. Wa saba anaitwa Sekerwa Tamara kutoka Biharamulo, Midaho ya Rusahunga, bila kumsahau Mama Kiri kutoka Kanyala. Hawa ni waganga wenzake. Tamara Bukendo, Mama Gati anakushukuru sana kwa kumponyesha mme wake, maana hawakuwa na tumaini, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu umesaidia mpaka leo mme wake yuko hai. Mama Gati anashukuru sana. Pia umeinua nguvu na mafanikio ya uganga wake. Leo hii anakula vizuri na analala vizuri. Pia nawashukuru sana wanajumuiya wa Mtakatifu Boniface kutoka parokia ya Nyasubi. Hawa walishughulika naye, walimfariji, walimshauri, pia walitoa msaada. Mapadri hawakukatika pale,
kila wakati walimtembelea mzee John Chacha ili kumpa matumaini na kumuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumpa baraka na neema na uzima. Tunawashukuru sana. Ndugu na jamaa na marafiki wote mliopo karibu na Mama Gati pamoja na mzee John Chacha, tunawashukuru ni sana kwa kuwa karibu naye. Ah, wananzengo sasa, angalau tunyanyuke tuanze kucheza taratibu. Taratibu, taratibu. Hii ni ngoma ya taratibu ya kucheza huku tunafurahia uzima. Mama na baba, karibuni sana hapa nyumbani. Tunafurahi sana kuja kutembelea watoto wenu ambaye ni Robi Chacha ani maarufu kama Mama Gati, na kuja kumuona mkwirima wenu ambaye aliugua muda mrefu akihangaika hospitalini bila mafanikio, lakini baadaye akaenda kuponea kwa waganga wa kienyeji ambao hawakutegemea kabisa, lakini leo hii uzima ameupata kwa waganga wa kienyeji. Kumbe tujue dawa za asili, miti shamba, ni ya muhimu sana kwa mwanadamu, ila ukitumia vibaya ni mibaya. Cheza taratibu. Ukiamka mzima, mshukuru Mungu. Ukilala mzima, mshukuru Mungu. Namba yake ya simu Mama Gati anapatikana 0766 51 27 40. Narudia 0766 51 27 40. Hiyo ndo namba ya Mama Gati, mganga wa jadi wa tiba asili. Susu bagaluru wapi dogo janja mashiogo wanaema wapi mwana Juma wapi Mama Angel anaitwa mwana Horo wapi hawa alitanwa ngombe api abi ni bana wenemo ya pole pole mgahama susu ka yeah. AM Studio. Huda ya Shinanda wapi producer Jay Touch kande kama mimi Shinanda uba pembeleza tu